wasimbakalia kina Mwalikizo hotel alikuwa tuko naye, ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana eh, yani tumetoka naye mbali mno. Kina mama Mtingele, mama Mtingele anakuja kazini na kikapu na gari yake ya Nissan ile ile, mwezo mama Mtingele, zote hizo tuko naye, tumetoka naye mbali mno. Kwa hiyo yani hata siwezi kulalilie yani kukumbuka kwa mfano.